Naomba tukae chini. Naomba tukae chini. Tafadhali tupeane nafasi. Tupeane nafasi. Tafadhali naomba ndugu zangu Waislamu na Wakristo tulioko hapa tumekuja kumsindikiza mzee ili tupeane nafasi tuweze kuondoka na tuweze kukaa chini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Ningeomba tumpe mzee heshima. Tuweke heshima ya mzee marehemu almarhum Yusuf Haji. Kwa hisani zenu nawaomba kama tunaweza tunampenda mzee. Tumekuja kumsindikiza mzee. Tumpe heshima yake. Ni baba yetu. Kama rais wa jamhuri amekuja kwa heshima, basi tusimpe heshima. Ningeomba hapa ni makaburini. Nawaomba Sheikh Ismail njoo. Sheikh Ismail. Shughuli ya kuweka mzee kwa heshima tuwaomba wale ambao mko nyuma yangu tafadhali songa upande huu kwa heshima tusonge huku tusonge tafadhali kwa heshima ya mzee ambaye ametuacha tusonge tafadhali upande huu na waomba tu najua wote tuwaomboleza tafadhali tupeane nafasi alfa Abdul Haji. Abdul Serikali yonge.
Unajua ile iko paka wa malizi ndio wanaweka miti ndio adhara tukaba hapa juu. Sasa tukae chini vile Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha, ile tuanze dua, tuombe ndugu yetu, baba yetu, ule amehudumu nchi yetu kamili. Wala la yalaw wahaniga utsanaina ina yarfarisatan من فضلكم هلا فريستو أن دعيني من فضلكم فريستا أن دعيني وحنربي الشيخ paka imalizike ndio sawa, afadhali tumalize dakika chache tu. Bwana Rais, hata mimi wacha malize kuzika, bwana usiwache mas, naambiwa mara mbili usitoe. Naomba sote tuweze kuvaa mask zetu. Tuvae mask, kila mtu aweke mask. Na tusubiri mzee amalize kuzikwa. Jamaldin, Sheikh Jamaldin. Sheikh Jamaldin kwa jamii ya mosque. Nataka uje hapa mahali niko. Tumalize kumzika mzee, tumsindikize mzee. Mungu amweke mahali pema penye waja wema. Tumuombe, tumtilie dua. Jamaldin. Tunasubiri ili mzee amalize kuzikwa.
ndio dua ya kumuombea mzee, tumsindikize na tupate dua moja mbili, pia sisi tupate kuombewa, tuwaombe wenzetu. Na saa hiyo ningeomba sote tuweze kukaa chini ili tupate nafasi ya kumalizia kumsindikiza mzee wetu almarhum Yusuf Haji. Tumpe heshima mzee. Naomba tumpe mzee heshima. Tumalize. Haya, mzee tumemaliza kumzika. Sasa nampatia Sheikh atutilie dua. Bismillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. لله رب العالمين Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema katika kitabu chake kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Maana yake Mwenyezi Mungu asema kila nafsi itaonja mauti, hakuna nafsi itakayoachwa nyuma. Lau kungekuwa na mtu ambaye hangeonja mauti na angewachwa kwa sababu ya utukufu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu amemwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa hakika wewe Muhammad, wewe utakufa na wao watakufa. Kisha Mwenyezi rukum yawm al-qiyama, kwa hakika mutakuwa ni wenye kufufuliwa na mutatolewa katika makaburi zenu, na kila mmoja atalipwa kulingana na yale. Mwenyezi Mungu asema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum taratan ukhra, mumeumbwa kutokana na mchanga na udongo, na tulivyoshuhudia mzee wetu alivyo ni yule ambaye atakayepushwa na ghadhabu na zingu na moto yake ani nar shona adhabu na ghadhabu yake wa ukhila aljanna na akaingizwa peponi faqad faza mafaulu. Namomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake amjalie mzee wetu awe ni katika wale ambao watakaofaulu. Na ningewaomba ndugu zangu ambao wote wako hapa na wale ambao watakaonisikia popote walipo, mzee wetu amehudumia nchi yake zaidi ya miaka 60 au 50. Na mwanadamu anapotaamaliana na watu lazima hukosea wenzake. Na waomba kwa heshima na taadhima, na waomba kama imamu wenu, na waomba mumsamehe mzee wetu, asiwe ni mwenye kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kuna mtu yoyote kati yetu aliyemwekea nyongo katika moyo wake. Naomba tuseme kwamba tumemsamehe. Tumemsafishia moyo. Tumemsafishia moyo. Na namomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutomba Mwenyezi Mungu apokewe na malaika wa rahma. Wakati uniruhusu kuzungumza mengi. Na hivi sasa naomba nipate fursa Dr. Ismail awe ni mwenye kumwombea shekhe. Na ikisha baada ya hapo tutaangalia yale ambayo kaepewa katika maelekeo. Asante mujazakumullahu khair. Sheikh Mahmoud Shibli. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma aghfir lahu warham. Allahumma aghfir lahu warham. Allahumma wassi' mudkhalah wa nawwir lahu qabrah. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره من رياض الجنة. اللهم اغفر له ذنبه
وسع له مدخله واغسل له بالماء الثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اجعل آخرته خيرا من دنياه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Your Excellency, our President, the Deputy President, Right Honorable Prime Minister, Speaker of Senate, Governors ambao wako hapa, viongozi wa kila tabaka ambao wamefika hapa leo, waombolezaji wenzangu, hamjambo. Tumefika kipindi cha lala salama. Tunamtakia ndugu yetu Mheshimiwa Yusuf Haji pahali pema peponi, na kwa niaba yetu yote, kwa sababu sisi wote hatupata nafasi, ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha rais wetu ili apitishe risala za rambirambi kwa niaba ya viongozi wote, kwa niaba sisi wote ambao tuko hapa. Your Excellency, welcome. Andamana hapa na naibu wa rais ambaye yuko hapa, tumeandamana hapa na former prime minister, tumeandamana hapa na viongozi wa bunge, tumeongana hapa na viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wote wamewacha shughuli zao waweze kuja kuungana na jamii kuomboleza pamoja na wao, kuwapatia pole zetu na kusema mbele ya umati huu ya kwamba siku ya leo sio tu familia ya mzee Haji ambaye amepoteza baba, ndugu, bwana, lakini taifa la Kenya limepoteza kiongozi shujaa, kiongozi ambaye amesimamia haki za wananchi wa taifa hili letu la Kenya, kiongozi ambaye amefanya kazi ya wananchi karibu miaka yake yote mpaka dakika yake ya mwisho ambapo alikuwa anawakilisha kaunti ya Garissa kama seneta wao. Kwa hivyo kutoka awe mtu mzima mpaka dakika ya mwisho hajakuwa na jukumu lingine isipokuwa kutumikia taifa letu la Kenya, kutumikia wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Ningependa pia kusema nimepokea risala ya rambirambi kutoka hata viongozi wa nchi jirani ambao walikuwa wanajuana na mzee Haji, ambao wanashukuru kazi yote ambayo amefanya kujaribu kuleta amani katika nchi zao. Na hao pia wamesimama nasi wakati huu wa majonzi, na wameniuliza nilete rambirambi zao kwa jamii na familia yote ya mzee wetu. Mzee wetu alikuwa kielekezo njema kwangu mimi binafsi, maisha yangu yote ya kisiasa. Tumesimama pamoja, tumetembea pamoja, na nasema, naweza kusema kwa uhaki, mzee Haji mashauri yake haikuwa ya kitu chochote, ni mashauri ya kutoka kwa roho, ya kutoka fikira zake, na ndipo nilikuwa na muamini vile nilimuamini. Miaka hiyo yote hakuna chochote mwenyewe ameuliza chake isipokuwa za wananchi ambao anawakilisha na fikira zake
za vile mwelekeo wa taifa letu watakikana kuendelea bila kujiuliza, bila kujiulizia chochote chake. Hii ni jambo kubwa ambao sisi wa Kenya tuatakikana tusome. Hakuna chochote ambaye mzee Haji hangekuwa nacho, lakini akasema jukumu lake ni kutumikia Mwenyezi Mungu na kutumikia wananchi wake. Mungu na amlaze pahali pema. We shall miss you mzee Haji. Mungu akupe baraka na fanaka, mukae naye, uendelee kuombea taifa hili letu la Kenya. Mungu akupatie furaha ya milele na milele. Mungu akupanguze machozi yote umelilia taifa letu la Kenya, na akupatie furaha ya milele na milele. Lala salama mzee wetu, na kwenu nyinyi jamii, mzee ameenda, lakini mumewachwa na familia kubwa kubwa ya watu wa Kenya. Na hiyo ni familia yenu, na itasimama pamoja nanyi. Na mimi vile mjuavyo, mimi ni ndugu yenu, na sio ndugu kwa sababu wakati ile mzee alikuwa hai. Mimi nitaendelea kuwa ndugu hata wakati huu mzee ametuacha. Mungu awalinde jamii ya mzee Haji, Mungu awalinde jamii ya Garissa, Mungu aendelee kulinda jamii yetu sisi wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana. It's a useless shoot. You found it? Is that? That's a lot. You don't mind that you than me. Oh. Ajua sasa hii jam sijui tutafanya aje. Sisi tutafungiwa kabisa. Differently. Take go. Mzee Haji. By those who knew him, the Haji has been eulogized differently by those who knew him. Is the family now an ancestry? Days of mourning to remember his life. Aya, twende.